Wasani pia kuna posti pale niliona ukiongelea kwa uchungu sana, yani kwa makali sana kwa Kelechi. Mhm, Afrikaners. Kelechi ni upumbavu wake ndio ulimponza kwa sababu yeye alitaka ku okay, mimi nilikuwa nachukua rubikache. Yeye anaanza kumhonga nini mara mtumia pesa alafu mremba ananiambia unaona. Yaani vitu vya kijinga jinga, vitu vya kitoto. Ndio sasa nilikuwa namshangaa msanii mzima ambaye ana heshima zake. Yoanza ku oh, mimi sijui rubikache ni mama, zenda kwa uje kwa redio yeye amekusakitwa ana content. Sema oh rubikache ni mama nini. Yata kumhonga honga nini. Unaona sasa ile uchungu ilikuwa ni hasira pia. E, nikabidi nimkomeshe na akakoma. Sasa hii nasikia anataka kujinyonga kwa sababu ameona zile picha nini video nini tukokozi na Ruby. Kuna baadhi ya watu ambao pia ni masnitch. Unaona tukienda places na Ruby nini wanapiga kwa mapaparazzi wanapiga pile zile picha anatumiwa, nasikia anataka nimempigia simu na jamaa wangu hapo. Anambia Kelechi anataka kujiua, unaona. So ni vitu ambavyo pia mimi nami namshangaa, unaona. Yeye afuate mambo yake na afuate achane na mimi hakuna mtu ambaye anaweza kutaka kunicross. Me, if you start a war with me, I either win or you lose.